amevutwa mkono ile Ali amesimama hapo. Ishia kama sungura wa kitabu cha Kiswahili, karuka tena karuka, lakini hakufikia, na Express wakisawazisha kwa kipindi cha sasa. Hapa ni mwendo papata papata, anapambana Chiza ndani ya boxi, amefunika penalty mwamuzi that aliingia nao ule ndani ya boxi, akafanya leti takwile na akawa mjanja naye akaweka miguu yake pale mbale. Ndio ni yeye Eric Kenzo Kambale na Nasoro Cholo ichini kabisa. Kambale anapatia Express goli la pili. Gara goalkeeper Nasoro Abdullah Nasoro, mwishoni kabisa dakika za jioni, tayari alikuwa kwenye kimo cha chini na Express kupata uongozi.